Mwongozo wa kujifunza Biblia, somo la pili. Hii ni Aprili 9, siku ya Jumanne. Mada inasema, waaminifu katikati ya mateso. Katika karne zote za awali za Ukristo, kanisa la Kikristo lilikuwa kwa kasi sana, licha ya kufungwa gerezani, kuteswa na maumivu makali. Waamini waaminifu waliojitoa kikamilifu kwa Kristo, wakiwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, walitangaza neno lake kwa nguvu. Maisha yalibadilishwa na makumi ya maelfu wakaongoka. Soma Matendo sura ya 2 aya 41, Matendo sura ya 4 aya 4 na aya 31, na Matendo sura ya 5 aya 42, na Matendo sura ya 8 aya 1 hadi ya 8. Je, aya hizi zinatufundisha nini kuhusu changamoto ambazo kanisa la Agano Jipya lilikabiliana nazo, na pia kwa nini lilikuwa kwa kasi sana? Wanafunzi walikabiliwa na vitisho, kufungwa gerezani, mateso na kifo chenyewe. Lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, walimtangaza kwa ujasiri Kristo aliyefufuka, na makanisa yakaongezeka katika Uyahudi, Galilaya na Samaria. Ngome za kuzimu zilitikisika, pingu za shetani zilikatika, ushirikina wa kipagani ulibomoka mbele za nguvu za Kristo aliyefufuka. Injili ilishinda katikati ya upinzani wa kutisha. Wanafunzi hawakuogopa tena kama ilivyokuwa katika chumba cha juu. Hofu ilitoweka kama kivuli kinachofifia. Badala yake, imani ilijaza mioyo ya wanafunzi. Kumwona mara moja tu Bwana wao aliyefufuka kulibadilisha maisha yao. Yesu aliwapa sababu mpya ya kuishi. Bwana wetu hakuwa amewapa tu agizo kuu katika Marko sura 16 ya 15, bali alikuwa amewapa ahadi kuu: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi, Matendo sura ya 1 ya 8. Injili ilipenya katika pembe za mbali zaidi za dunia, Wakolosai sura ya 1 ya 23. Ingawa mwanafunzi wa mwisho Yohana alikufa mwishoni mwa karne ya kwanza, wengine walichukua mwenge wa ukweli na kumtangaza Kristo aliye hai. Plini Mdogo, gavana wa jimbo la Kirumi la Bithinia, kwenye pwani ya kaskazini ya Uturuki ya kisasa, alimwandikia mfalme Trajan yapata mwaka wa 110 baada ya Kristo. Kauli ya Plini ni muhimu kwa sababu ilikuwa karibu miaka 80 baada ya kusulubiwa kwa Kristo. Plini alieleza majaribu rasmi aliyokuwa akiendesha ili kutafuta na kuwaua Wakristo. Alisema, kwa maana watu wengi wa kila umri na tabaka na jinsia zote mbili wanawekwa hatarini kwa kushtakiwa, na hili litaendelea. Uenezaji wa ushirikina huu, Ukristo, umepanuka si katika majiji tu, bali katika vijiji na wilaya za mashambani pia. Licha ya mashambulizi mabaya zaidi ya shetani, kanisa la Kikristo lilikuwa kwa kasi kubwa. Tunaweza kujifunza nini kutoka kwa kanisa la awali ambacho kitaweza kutusaidia sisi, kanisa la wakati wa mwisho? Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili la leo. Hii ni Jumanne, Aprili 9, waaminifu katikati ya mateso. Mungu akubariki na usipange kukosa tena.